أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. أعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي أرضنا بأبي القاسم محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين سيما بقية الله في الأرضين محمد بن الحسن المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad. Sasa leo tunaingia najisi ya tatu ambayo iliulizwa na mmoja katika waulizaji. Shekhe, umetutajia, kwa sababu katika kutaja tulitaja mingi, yote tuliyataja, lakini katika vitu ambavyo tulitaja almaniyu, mbegu ya uzazi. Mbegu ya uzazi ni najisi. Sasa ni ipi mbegu ya uzazi ipi ambayo ni najisi? Almaniyu najis. Manii ni najisi. Kwanza, minal insani, kutoka kwa mwanadamu. Alivyokuwa kinyesi na haja ndogo kutoka kwa mwanadamu najisi, vile vile kadhalika almanii minal insanu najisi. Tula wa min kulli hayawani, na manii ya kila mnyama, kwa sharti hili moja tu. Kuna tunaona masharti mawili katika upande wa manii, ni sharti moja. Sharti gani? An yakuna lahu damun sail, ni awe na damu ya kuchupa tu. Wa in kana halal al-akli, hata kama mnyama huyo analiwa kisheria. Manii ya mnyama hata kama analiwa, maadama mnyama huyo damu yake inatoka kwa kuchirizika, manii yake ni najisi. Kwa hiyo manii ya ng'ombe, ya mbuzi, ya binadamu na wanyama wengine sawa sawa, wanaliwa ama waliwi, yote ni najisi. Yakikupata basi hakikisha unajitaharisha, ndio unaenda kutekeleza ibada zako, sivyo ibada inabatilika. Kwa almaniyu min insano min kulli hayawan lahu nafsun saila. Haya, tukisema almani, ma yatabadaru fi dhihnina, kinachokuja katika akili zetu moja kwa moja ni almaul khas alladhi yakhruju min arrajuli, ni yale maji maalum. Nadhani swali liulizwa, shekhe, kuna almaniyu, almadhiyu walwadi. Swali liulizwa na nifafanua. Madhi tulifafanua ni yapi, alwadi tukafafanua ni yapi. Tukasema madhi ni yale maji yanayotoka pindi mtu anapohisi matamanio hata kabla ya tendo la ndoa, ambayo ni mepesi na ni meupe, yale sio najisi. Yakikupata kwenye nguo ni uchafu kama uchafu mwingine. Alwadi ni ile mara nyingi inatoka baada ya kusaidia haja ndogo, na mara chache sana inatokea hali kama hii. Kutoka najisi, sio najisi, ni uchafu kama uchafu mwingine. Amma almaniyu yenyewe na sifa maalum, yanatoka kwanza kwa kuchupa, lakini pili yanatoka kipindi ambapo mtu anapofikia katika mwisho wa kilele cha matamanio, pale ndio anatoka. Lakini anapotoka mtu anahisi futura, anahisi kama uchovu fulani, kama ametoka kwenye nini, kwenye kazi fulani, anatulia. Sasa hizo hali zikimpata, basi kilichotoka basi inakuwa nini? Ni mbegu za uzazi. Lakini vipi kwa mgonjwa ambaye yeye inatoka tu bila hizo hali? Ni najisi ama si najisi? Nisema tafuatilia, lakini kwenye kusababisha janaba inakuwa haisababishi janaba. Sasa hayo ni manii. Kaifa alma alladhi yakhruju min almar'a inda bulughi, vipi maji yanayomtoka mwanamke anapofikia na yeye katika kilele cha matamanio cha shahwa? Mwanamke anapofikia katika kilele cha shahwa yakamtoka maji, ma hukumu dhalika, nipi hukumu ya maji haya? Je, na yenyewe hukumu yake ni kama hukumu almani, haya ambayo tuliyasoea? Ayatullah al-Udhma Sayyid Ali al-Hussein As-Sistani hafidhahullah anasema
katika hukumu ya manii, sio manii, lakini hukumu yake ni kama hukumu ya manii. Maana yake inaunganishwa katika nini? Katika unajisi. Kadhalika alsailu alkharij min almar'a, yale majimaji yanayotoka kwa mwanamke yanaingia katika hukumu ya najisi. Almujibu li janabatiha, na mara nyingi yanapelekea janaba kama ambavyo kwa nani? Kwa mwanaume. Kwa hiyo mwanamke ikitokea akajiotelea ndoto nyevu akatokwa na yale maji, kwanza ni najisi, na cha pili ni lazima aoge janaba, hata kama kushiriki tendo la ndoa. Ni mani? La, laisa bimani, walakin bi hukmi almani, hukumu yake ni kama hukumu ya manii ambayo inakuwa ni najisi na inapelekea janaba.